Ni katika mji huu mdogo wa Mbao, kilometa zaidi ya 20 kaskazini mwa mji wa Beni, ndipo watu 10 wameuliwa na nyumba kuchomwa moto pamoja na pikipiki na watu wanaozaniwa kuwa ni waasi wa ADF usiku wa leo. Kwa jumla tunapoteza watu 10. Na ndani yao watu 10 hapa kongambo ya kwetu Vupiri, tunapoteza mzee Ngendi na watoto wake vile wanabebewa. Kavuluta Sipilie hapa Mbau, yeye alinusurika mauaji hayo kwa saha za usiku. Nyumba zao zikuchomwa moto na mkewe pamoja na watoto wamekufa katika mauaji ya leo. Bibi yangu na mdogo yangu na mtoto yangu na bachekulu wangu mbili. Tukio hilo limejitukiza leo usiku tarehe 21 kiwa siku ya amani duniani, wananchi wa Beni wakisema kwamba amani imekuwa vigumu kwao, sasa wamechoshwa kuzungumzia amani kwa muda mrefu bila mafanikio. Beni ambako wiki iliyopita vijana wa kundi la Lucha waliandamana hadi ofisi ya meya wakiomba serikali iwaruhusu kuwasaka waasi katika misitu ya Beni, kwani serikali pamoja na MONUSCO wameshindwa kulinda wananchi wao wa Beni. Na wanakuja kutuua ili wabakie na udongo wetu na kutufukuza kwetu. Ndio maana tumesema hatutaendelea kungojelea government ambayo kabisa inaonekana kama haifanyi kazi. Hussein Malivika, Sauti ya America, Goma.